Vipi? Poa. Unaweza nisaidie na Colgate yako? Naona yangu imeisha. Nilikuwa naomba na mswaki pia. Ah! Ile smoke ibu. Alafu kuna sabuni ya kuoga. Nisaidie pia. Hata nimekumbuka nilisahau mafuta ya kujipaka nyumbani. Si unisaidie kama uko nayo? Ya mwisho sasa sikusumbui tena. Kiwi na brush. Asante. Uko na towel? Eh? Aya, tuendele number 14. Hello? Onto trovane todo está fumando durante la cuito mate. Okay, sawa sawa nakuja. I'm sorry, kuna ka meeting kidogo hapa staff room nafaa ku attend. Class prefect. Yes, kuja uendelee na revision. Okay, who will read for us number 14? Wewe acha kelele bana. But mwalimu amesema tuendelee na revision. Hakuna mtoto mdogo hapa, kila mtu aweza kujisomea. What if mwalimu arudi apate atu revise? Wewe kaa chini, kwanza kesi zimekaribia, kila mtu anafaa kujisomea peke yake. Okay. Sasa usikia mwanangu, ukitaka mchele mwingi nenda na hii. Ah! Alafu usipite na line yetu, nenda na ile ya form 1. Oya Jimmy, ni saa ngapi hapa? Saa 5:27. Kwani leo haya masaa ya songi? Si tumeingia darasani sasa hivi saa 5:25. Na saa hii imefika na ngapi? Bado iko pale pale. Imeingia na 28 saa hii. Kwani time ya lunch huwa ni saa ngapi? Mpaka saa 7:05. Saa hii imefika na 60. Iko na 29 sahi. Sahi wajua tungekuwa nyumbani ingekuwa imefika kesho tayari. Kwa nini? Wewe uone tukiwa nyumbani what time zaenda haraka. Hebu angalia sahi. Imefika na 26. Hiyo saa yako ni mbovu basi. Ona nakudanganya, angalia. Hebu angalia tena. Utanua saa yako sasa. Wewe nawe sana kitu cha kuringa pia. Wanisumbua na mimi nataka kusoma. Kaa nayo, acha mimi nikaangalie kivuli changu. When milk reacts with chloromanganate, 62 products are formed. Excuse me sir, may I come in? Umetoka wapi? Atuwa drama tulikuwa tumetoko DH. Yani mimi niko darasani nafunza mambo muhimu, wewe uko drama. Baba yako alilipa school fees anajua sayo uko darasani unasoma, wewe uko huko unatumbuiza watu. Kwanza ulipata grade gani kwa chemistry? Utaki kuongea? Si unaona? Hata uwezi fikisha hiyo D for drama. Can you even write the chemical formula of your name? Na imebaki tu 89 days KCSE kukalie. Sasa kuanzia leo, sitaki kukuona tena kwa darasa yangu. Mwalimu sitarudia tena. Ile siku utajielewa wewe ni form 4 ndio utarudi hapa. You were not a form 2. Ulikuwa wapi? Wajua tumekungoja sana. Nilikuwa nimepitia hapo staff room kidogo. Haya shika ukachote chai kwanza. Fanya haraka. Ulisema tununue mandazi ya ngapi? Ya 100 yatatutosha. Aya, chai ndio hii hapa. Shika hii pesa. Nenda kantini ukanunue mandazi ya 100. Fanya haraka kabla chai haijapoa. Eh? Wewe kwani ulienda kulala huko kantini? Leo kulikuwa na watu wengi sana. Si unaona mpaka shati yangu venye imefanywa. Aya, leta. Na mimi, weshika hii. Ah! Shukuru Mungu kuna watu huko Turkana wajakula tangu asubuhi.